Welcome to Let's Learn with Billionaire's Kid, and today let's learn about Sufi or the kapok plant. Hii ni Sufi. Hii ndio pod inabeba Sufi hii. Inamea pale kwa mti, pale kwa mti, pale kwa matawi, huu mti. So, nikifungua hivi, yamea pale ndani. Na hii sponge ndani yake, ona, ndani yake kuna nini? Kuna seeds. Ona, iko sponge sana. The best quality yani. Wataka Sufi, wataka kuundia pillow, wataka kuundia midoli, wataka kuundia jacket, wataka kuundia mattress. Niambie, saa. Remember to like and subscribe.